alikuwa na mwenzake ambaye pia tumeendelea na uchunguzi kujua walikuwa wanashughuli gani na yeye. Lakini kwa kifupi mshukiwa huyu aliweza kutoka hiyo area ya Iten ama kule Keio North, na amekuwa aki kwa safari ya kutembea huko Mombasa, na hatujui ni kwa nini alikuwa anakuja huko Mombasa. Lakini wale ambao wanachunguza, maafisa wetu wa polisi wataweza kujua zaidi ya hapo. Lakini cha muhimu ni ya kwamba tumeweza kupata mshukiwa na atapelekwa kotini kuhusiana na mauaji haya ya mkimbiaji shupavu Agnes Jebet Tirop. Kuna taarifa kwamba huenda alipenda kwa polisi kuandikisha taarifa kwamba yeye alikuwa amegongwa. Kuna uhakika gani? Si kwamba alishikwa na polisi, ni yeye alikuwa amekuja polisi. Kulingana na habari ambazo tuko nazo, yeye hakuwa amekuja kupiga ripoti yote kwa polisi. Ni vile tu alikuwa area ambayo kuna kituo cha polisi chetu ambacho ni kama mita moja au mita 200 kutoka mahali pale tulimpata. Vile ambaye inashukiwa kwamba alitekeleza haya mauaji kule Iten Keio North, na akaweza kutoroka. Tangu wakati huo amekuwa bioni akiwa amejificha, lakini tuliweza kumnaza katika eneo hili la Changamwe. Pia ningependa kuongezea kwamba alikuwa na gari ambayo alikuwa anatumia, na pia tuliweza kumpata akiwa na rafiki yake mmoja. Zaidi ya hayo, pia tuliweza kumnaza, tuliweza kupata simu zake zile alikuwa nazo, na tunashuku ya kwamba simu moja ni ya yule ambaye ni mwenda zake Agnes, na uchunguzi umeweza kuanzishwa na maafisa wetu wa polisi, na mshukiwa ataweza kufikishwa kotini hivi karibuni. Kuna mtu ambaye ako na swali? Tueleze kwanza alishikwa wapi, alikuwa nani? Au mtu alishikwa naye mnamtambua? Alikuwa anafanya nini wakati wa kazi? Mshukiwa huyu ambaye ni mhusika mkuu katika mauaji haya ya Agnes Jebet Tirop